Itu unalima maziwa ngombe ileti maziwa ama mukirima katika jia fulani hamulipi vizu maili hiyo hiyo nini hiyo sababu hata wale mnafanyiza hiyo kazi mabibi kuifunza kuitunza nini ngombe ukulima nini hamujawaendea gara sasa pale chini nikimalizia nasema father for 3 Labani akajibu sasa kamwambia Yakobo hao binti ni binti zangu kwa hivyo kama wewe umeoa na uko na bibi na hujapeleka mahali haleluya uelewe wewe una bibi Labani anasema hao wasichana uko na wao sababu hatujamalizana ni wangu pia no ni hiku wameolewa lakini Labani anasema hao wasichana hata adhabu ni mabibi za ya mtu wanasiwe na wana ni wanangu huko unaiko inasiana ukikua na watoto 6 5 8 kama mzee na ujapeleka mahali bado ni wakule na nimekuambia kuna uwezo wa kufanya wakue wajiga shule wasikusaidie wewe umesaidia nani akakula kitu haleluya amen anaweza fanya watoto wakose kukutii akona uwezo unajua sasa nyinyi mkibarikiwa na mjapeleka mahali mpate gari mweke duka mnunue plot huanga mama hazao wa mama anapiga simu kwao mama shukuru Mungu tuzapata plot akeroga anajiro jioni kabla mazai yenda lazima apie baba ya msichana na ni kweli baba kurani kule na Nairobi wamesaba alikuwa na plot hata gari wako nayo mzee atakubali tu na atafurahia na mdomo rani kawa ibema ajiro kutikire na vena hapo na hapo kuna uwezekano ulale hospitali kuna uwezekano ngombe ibiwe kuna uwezekano kuharibike ako na verigo unaweza kwenda kioto wewe huko hapa nataka wengine tukitoka hapa uelekee ukapeleke kama hujapeleka acha kuzidi na kusema ni mgonjwa miguu arthritis kwa kusijui nini uko na deni mahali hata ukalipe. Haleluya, wana ni wangu na wanyama pia. Igwe ngombe kijani tu kile siaraba ni. Binya goku. Sikale kikale matu. Iria wa igirira liko handu hari theru keri tu kesi. Burete kale yo. Wanyama eni, unapea brini na hakuna kitu inatoa. Na yote unaonayo ni yangu. Sio sote. Ndio sababu wa mama wengine unakutaka aso ukikuyuni. Unakutaka mama wa mama wengine wakitaka kutoroka. Waka wana time mzee ameenda na atakuja saa 4 usiku analeta kiroli. Anaacha tu kifagio pale. Ndio bibi aendaye na heshi. Kabla kufanyike hivyo si ukibie. Haleluya. Wanaweza zibiwe. Ni wanyama okay nao okay wanao ni yangu. Nami okay wanao ni yangu. Nami naweza kutenda nini leo? Iwe. Labani anauliza. Leo naweza kutenda nini kwa watu? Ako na all right and legal ground. Ya kuzubua wewe. Hapa umechukua mshana huyo. Bwana asifiwe. Zangu okay. Leo binti zangu na wana wao walio walea. Haya, ndio sasa kupatikana jawabu kwa hivi. Haya, na tufanye agano. Tulikuja hapa ndio wao watu wafanye agano. Agano mnajua ile tu ya kanisani. That ordination, agano hiyo. Lakini kuna agano katika boma. Sasa hii boma bili zimekuja kufanya agano. Fanya agano. Mimi na wewe. Liwe kwa ushahidi kati ya mimi na wewe. Yakobo akatoa jiwe. Jiwe ni mapesa. Hapa kuna mzee yako hapa ndani amekuamilia tutuma pesa. Jiwe ni pe? Huyu mzee baba yake mshana kuna kitu kingine atasikia kule kwa nyumba. Ni lazima achiwe bahasha nono. Na hata nyinyi wachungaji tafadhalini. Wachungaji, mkitaka ministry zenu sifaulu, mwemenestere ama kanisa ni mshana wa Yesu. Ni mshana umepewa ulipe. Haleluya. Unakutaka mwingine hizi ministry tuko nazo unakuta wachungaji wanangangana ndio ziendelee. Na wewe uko na kuhani. Enda utafute mali, sio kugura 10 ama shukrani ama nini. Enda utafute mali, bahasha kubwa, pelekea iwa kuhani. Gaya kama tini. Kando wa kimati lomo kilichoro kia kijirele kuhu. YouTube ine. Arete TV ine. Nia hile na hili. Itodo waka ya teko nyerogo mwana siria. Metodo wa siko hili ya jeka. Magogona. Hallelujah. Amen.
Nendere hiete kira andu akwa ngari na ndirangi wa gutarira tikia muji haha. Ninawaekaga kwa gari na mabia sitaki tupeleke vugura 10 ama shukrani sitaki hiyo. Nataka mali munono. Sitaki ministry ya kuzida bike zua zua. Au ngoje watu ni kama hawakuji. Kiana kwa mitandao itafuru chati kwa miaka 3 na miezi 8 iko na center yake na zingine 8 nje. Na huu mwaka nitafungua zingine mpaka watu wasagae. Hoi, haina deni. The minister has no debt. Minister inabariki yako na igi. Haina deni. This is why lazima nifauru. Nikija kuopewa na baba yake huyu wakati alikuwa uhai. Nilikuwa nimekonda. Nani alinionanga? Nikimalizia nani alinionanga? Okay, kwa ushahidi. Okay, Yakobo akatoa jiwe akasimamisha kwa guzo. Yakobo akawaambia ndugu zake, kusanyeni mawe. Ngoja hapa nimalizie mama. Kusanyeni mawe. Wakatoa mawe, wakafanya chugu. Bwana asifiwe. Nao wakara hapo karibu na ile chugu. Na kama hapa ulikuja ukiwa fasting, ufugue saa hii. Unajua kuna watu wanaenda fasting kila mahali. Hapa kama ulikuja ukiwa fasting, tafadhali usiondoke hapa bila kula. Utaenda kungojekea bali. Hapa tulikuja kukula. Tubariki family. Tukule machapo na hiyo maviazi na nyama. Ndio tukule mashida yao. Waondoke hapa wakiwa salama. Amen. Haleluya, nikimalizia mamu inasema hapa ndio waende wakasome pia wakiendelea. Kusanyeni mawe, okay, wakatoa jiwe, okay, wakafanya chugu wakara pamoja. Nero chogere kotore ile, tamwene kotore ile. Ndio ndo mamu magoko megu thikura thimo meko hiki. Na getiro hiki tafadhali ngoro hii ni hiki mushika. We, getiro hiki. Rabani aliita Yehoshadura, lakini Yakobo aliita Geradi. Rabani akasema chugu hii ni ushahidi kati yangu mimi na wewe hivi leo. Kwa hiyo likaitwa jina lake Giradi. Mishipa. Okay, maana ni alisema Mungu afisie kati ya mimi na wewe. Wakati tusipoonana ukiwateza binti zangu. Kwa hiyo wewe, huyo kijana mwenye anachukua ameleta mahali. Nani huyo kijana? Simama juu kijana. Unaona kutoka leo? After hii mambo itaendelea leo. Unaambiwa hapa. Hata kama utaambiwa pale ndani, after hii mambo kufanyika, ukienda nyumbani sasa, usijaribu kutesa huyo bibi kama hangu ametolewa maha. Ukiteza binti zangu, okay, na ukitoa wake zaidi ya binti zangu. Kwa hivyo wewe simama juu tena. Kati utaenda atikuwe kuzito sababu mama zinakuwa na mauzito hapa na pale. Ufikirie ati. Ni kama mwendanishi vizuri, uone venye unaesafanya ati nini. Ama kengine kakunyemere mwaza kuandikia na message. Utaondoka duniani kabla msichana. Ushuhuda itakuwa kati. Angalia ukiwateza binti zangu. Na ukitoa wake zaidi ya binti zangu. Wala hapana mtu pamoja nazi. Tasama Mungu ni shahidi kati ya mimi na wewe. After today ndugu ni hadi kufa. Yes. Pia Mungu makofi mazuri. Yes. Hallelujah. Kwa mazingira zinaharibika sababu hazina security. Hallelujah. Amen. Hadi boy mwezi kurasia kumomuzi.